unaishi wapi? Kwa ni jina lako halisi nani? Oya, maskani yako Kinononi, nyumba namba haijulikani. Oya, huyu kijana mwenzetu, kila siku tupo naye maskani. Anakula ofa za watu, anapoishi wala hapa julikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuae, anavyopita, anavyozuga. Simzaniae, na hafanani kabisa, na fiksi anazofanya, akidanganya kwa kina. Unaingia kingi, unafuata, kumbe anaela. Oya, unaishi wapi? Kwa ni jina lako halisi nani? Oya, maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani.